Kitu kingine tukaona ni watoto kulelewa katika mazingira hatarishi. Mfano huko vijijini tumekuwa tukiangalia tukipita sisi mfano viongozi kwenye vitu wa kijiji wanakuta watoto wengi najua. Watoto unakuta nyumba hiyo wanayoishi ni nyumba ambayo wanauzia nani baa au nyumba ambayo ina besti au nini. Kwa hiyo mara nyingi unakuta yale matusi wanayokumbana na mle watoto unakuta yenyewe yanasababisha nini? Ukatili mtoto. Mtoto unakuta anataka kusoma lakini siku ya somo. Ombe zinanywa mpaka saa 7 saa 8. Kwa hiyo na yenyewe tukaangalia ni aina nyingi ya ukatili wa watoto. Watoto wapati chakula na hili tumekuwa tukisema ndugu wazazi au ndugu wa nakuta mtoto anatoka shule. Ameenda saa 1 anakuja kutoka saa 9:30 za alasiri. Akifika nyumbani anakuta hamna nini? Hamna kitu. Mtoto anakuta pale anapiga miani. Kwa hiyo na kitaishia ndio tukaona nini? Mkatili wa watoto na nini? Elimu ikitolewa kwenye jamii, wazazi au walezi wakapata kujua kwamba wanapaswa kufanya nini kwa watoto wao, basi nayo inaweza ikawa ni njia mojawapo ya kupunguza ukatili kwa watoto. Ni tumejikita sana kwenye ukatili masuala ambayo ni yanafanyika kwa watoto, labda ni watu wengine tunaenda kuwapatia na vitu kama hivyo, lakini kwa ujumla sisi tunaongelea ulinzi kwa mtoto. Yaani kiujumla kabisa, kama tulivyosema mara kwanza kwamba sisi ni na kamati ya ulinzi wa nini kwa mtoto. Kwa hiyo hapa mada kubwa ambayo tulikuwa tunaongelea, tusije tukaondoka tunasema kwamba tulikuwa tunaongelea masuala ya ukatili kwa mtoto. Hapana, sisi tunaongelea masuala ya ulinzi wa mtoto, ambapo tukiongelea masuala ya ulinzi wa mtoto kwa ujumla ni ile mikakati, hatua, sheria mbalimbali ambazo zinawekwa kwa ajili ya kuhakikisha kuna ustawi wa mtoto, kuna haki za watoto na mtoto anaweza kulindwa na kuendelea katika mazingira ambayo sio hatarishi.